Sitaki maneno yenu. Kumpata msichana wa kazi ambaye atakuwa mwaminifu na mchapa kazi kama Kudrat, it's not easy. Mimi siwezi kula kiporo ndani ya nyumba ya kaka yangu. Sasa basi, naomba ukanipikie. Kudra, twende ukafua nguo zangu sasa hivi. Halafu na nyinyi wengine, sitaki kusikia kelele, nataka wote mkae kimya. Wewe kima. Yaani mimi naongea na wewe unajifunika na daftari. Kudra, watoto wa kaka yangu nisishindwe kuwalea. Na nitahakikisha unaondoka Kudrat. Kama huamini, ngoja kaka Ismail arudi. Siwezi kurudi Lukman. Kwanza siwezi kabisa kuishi nyumba moja na yule mwandazi.